Kakamega Mulembe. Kakamega Mulembe. Mulembe. Hebu tuone watu wa mheshimiwa William Ruto, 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 Ruto. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Ule anapinga. Januari akasema ule ndume anaweza uweza kaunti ya Kakamega. Nataka tuchague governor ambaye atatusaidia nyinyi ndugu zetu mpate biashara, ambaye atasaidia tukue na amani town hii. Oh!
Sinyalu oye! Sakoyo! Sakoyo! Ati Kakamega mnasemaje? Wewe ni DJ wa DJ Ngoma bwana. Wangapi wanasema wanataka tuende mbele? Wangapi wanasema sinyalu ni Ruto sasa? Wangapi watapigia mheshimiwa Ruto kura Moranda? Yeye ndio mtapigia Ruto. Tunataka waongope kabisa. Haya, tigi.